Bila shaka ujambo na ubuheri wa afya njema, ni wasaa mzuri wa kuangazia chakula cha ubongo kama ilivyo ada. Basi karibu uweze kufahamu pia mawili matatu kuhusu fangasi wa miguuni na fangasi wa kwenye vidole. Kwa ujumla, fangasi wa miguuni na mikononi huwapata watu wakati wa kipindi cha mvua kuliko wakati mwingine katika majira ya mwaka. Yote hiyo ni kwa sababu kipindi cha mvua kinakuwa na maji mengi machafu yanayotiririka kutoka vyanzo mbalimbali, vikiwamo vile vya kinyesi. Mtu anapokanyaga maji machafu anajiweka katika uwezekano wa kupata fangasi, kwa kuwa maji machafu yanasafiri yakiwa yamejizolea uchafu wa kila aina. Kwa ujumla pia fangasi huwapata watu wa rika zote na jinsia zote. Wengi wanaokabiliwa na tatizo la fangasi hujikuna kati ya kidole kimoja na kingine. Ngozi iliyo juu ya vidole au kwenye nyayo ndiko ambako watu hujikuna maeneo hayo. Wakati mwingine, kutokana na kukuna, mgonjwa anakuwa na vidonda, vidonda ambavyo vinamzidishia maumivu pale anapokanyaga maji au anapogusa maji. Ni vyema muathiriwa akatafuta namna ya kuondokana na tatizo la fangasi. Kama waumwa fangasi kwenye vidole vya miguuni au mikononi, ni kusihi tafuta tiba haraka. Binafsi leo kupitia hapa chakula cha ubongo, nitazungumzia tiba moja ya asilia ambayo kama ukizingatia, ukafuata maelekezo, basi ni kwambie utakwenda kupona moja kwa moja tatizo la fangasi wa miguuni au kwenye vidole. Tiba ya kwanza ambayo wengi huwa na washauri waitumie ni mafuta ya taa. Osha maeneo yenye fangasi vizuri, kausha, alafu weka mafuta ya taa kabla ya kwenda kulala. Nyunyuzia mafuta ya taa. Fanya hivyo kwa muda wa siku 7 bila kuacha. Hiyo ni tiba mojawapo. Lakini tiba ambayo ningependa leo uichukue na ni tiba ya uhakika uifanyie kazi ni hii. Osha miguu yako vizuri, kisha ifute kwa taulo au kitambaa safi. Hakikisha miguu au mikono yako imekauka vizuri. Alafu tafuta unga wa mdalasini. Naam, tafuta unga wa mdalasini. Pia tafuta na asali mbichi. Kisha vichanganye kwa pamoja. Unga wa mdalasini na asali mbichi, changanya pamoja. Hakikisha vyote vinakuwa na ujazo sawa. Kama unga vijiko viwili, basi na asali vijiko viwili. Kama unga utaweka lita moja na asali lita moja. Hakikisha vina ujazo sawa. Alafu changanya mchanganyiko huo vizuri. Changanya unga mdalasini na asali yako mbichi, changanya vizuri. Alafu ukisha changanya vikachanganyika vizuri, basi paka sehemu zote zilizoathiriwa na fangasi. Kaa na huo mchanganyiko muda wa saa moja au zaidi ya saa moja. Kisha osha miguu yako au osha mikono yako kwa maji ya vuguvugu. Hakikisha ni maji yenye vuguvugu. Fanya hivyo kila jioni kabla ya kwenda kulala kwa muda wa siku 7 mfululizo, yani kwa muda wa wiki moja. Tatizo litakwenda kuondoka. Lakini muhimu ni kwambie, zingatia kukwepa maji yanayotiririka barabarani au mtaani wakati wa mvua. Maji hayo usiyakanyage wala usipende kuyachezea. Kama ni mtoto, mpe tahadhari. Maji ya barabarani, maji ya mitaani, asipende kuyachezea wala kuyakanyaga. Mara nyingi maji hayo ubeba uchafu wa kila aina, uchafu ambao upelekea fangasi wa miguuni na fangasi wa kwenye vidole. Bila shaka umepata mawili matatu kuhusu fangasi na umeambua ama kwa hakika.